Semaji mambo? Bana fresh ndugu yangu. Nijulize kwanza afya yako. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Afya yangu iko sawa sawa. Siku ya pili Tunisia, lakini siku ya kwanza kwenye mazoezi kikosi kikoje? Ya tuliwasili jana hapa Tunisia majira ya jioni, wachezaji moja kwa moja wakaingia kupumzika, na hii leo tumeanza rasmi programu yetu ya mazoezi. Kama ambavyo nashuhudia vijana wako katika mazoezi makali, ikiwa ni mazoezi yetu ya kwanza hapa Tunisia, na kesho Ijumaa tutafanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Esperance. Wachezaji wote 22 ambao tumesafiri nao wapo katika hali nzuri na wamefanya mazoezi hii leo na kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kumekuwa na taarifa kwamba wachezaji hao mliwasajili wanaweza wasitumike kwenye mchezo wa Jumamosi. Hii iko vipi? Ya dirisha dogo la usajili mpaka sasa tumesajili wachezaji watano, kwa maana ya mlinda mlango Jibril Kasali ambaye naye tumesafiri naye yuko mazoezini hapa, lakini vile vile Libase Gay ambaye ni kiungo mshambuliaji naye vile vile tumesafiri naye yuko hapa, yuko Nixon Kibabage, Mwamba Clatous Chota Chama pamoja na Ismail Olivia Traore. Wachezaji wote ambao tumewasajili katika dirisha dogo mpaka sasa, wote usajili wao katika michuano ya kimataifa umeshakamilika, leseni zao zimeshapatikana. Hii ni kusema ya kwamba watakuwa sehemu ya mchezo katika mchezo wetu wa Jumamosi kama mwalimu Steven Becker ataamua kuwatumia siku hiyo, lakini taratibu zote za vibali, leseni na kila kitu imeshakamilika. Kuna mabadiliko ya kanuni katika michuano ya Afrika hivi sasa. Msimu uliopita na misimu iliyopita ilikuwa mchezaji akishaitumikia klabu moja kwenye michuano ya kimataifa, aidha ligi ya mabingwa Afrika ama kombe la shirikisho, akisajiliwa dirisha dogo haruhusiwi kutumika katika timu yake mpya. Mabadiliko ya kanuni hivi sasa yanaruhusu mchezaji kama hata ameshaitumikia klabu yake ya kwanza akahamia klabu nyingine ambayo inashiriki vile vile michuano ya Afrika, anaruhusiwa kuitumikia klabu yake mpya. Hii ni kusema ya kwamba Clatous Chama pamoja na kwamba ametumikia Singida kwenye kombe la shirikisho, Nixon Kibabage pamoja na kwamba ametumikia Singida kwenye kombe la shirikisho, lakini wanaruhusiwa kuitumikia Simba Sports Club katika ligi ya mabingwa, na hii ni kutokana na mabadiliko ya kanuni ambayo yamefanyika msimu huu. Na mchezaji yoyote mwingine ambaye tutamsajili kwenye dirisha hili dogo la usajili na ambaye alikuwa ameshaitumikia klabu yake huku alikotoka, akija kwetu huku anaruhusiwa kuitumikia Simba bila mashaka ya aina yeyote yale. Mchezaji yoyote yule ambaye tukimsajili anaweza kucheza. Kwa hiyo wana Simba watarajie kumuona Clatous Chama siku ya Jumamosi. Ya mwalimu Steven Becker ndio muamuzi wa mwisho, lakini mchezaji tayari ameshakamilisha kila kitu, na jambo zuri ni kwamba hajatoka picnic ama hajatoka vacation, ametoka uwanjani. Chama ametoka kuitumikia timu yake ya Singida, kwa maana kwamba utimamu wa mwili uko sawa sawa, ana match fitness na kila kitu kinakwenda vizuri. Na juma ngapi ile kabla hatujasafiri alicheza mechi yake ya mwisho na timu yake dhidi ya Singida. Maana yake ni kwamba utimamu wake wa mwili uko sawa sawa. Vile vile kwa Nixon Kibabage naye vile vile ametoka kwenye mashindano ya ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la Mapinduzi. Maana yake ni kwamba hana changamoto ya utimamu wa mwili. Vivyo hivyo kwa Libase Gay alikotoka alikuwa akicheza pamoja na wachezaji wengine ikiwemo Jibril Kasali ambaye vile vile na yeye ametoka amesajiliwa Simba akiwa anayetumikia timu yake kutoka kule nchini Niger. Kwa hiyo wachezaji wote ambao tumewasajili dirisha dogo hili wote wametoka kwenye majukumu ya timu zao. Maana yake ni kwamba utimamu wao wa mwili uko sawa sawa. Ni jukumu la Steven Becker, mwalimu wetu huyu, yeye mwenyewe ndo atakayeamua afanye kitu gani kuelekea siku ya mchezo wetu. Sasa haya maneno kwamba wachezaji hawa hawatakuwa approve na nini yanatoka wapi?
Unajua kuna mtu anayetutakia mema hasa wapinzani kwa hiyo wanajaribu kuzusha na kuzungumza maneno mengi kweli kweli kuhakikisha kwamba wanatutoa wanasimba katika njia yetu ambayo tayari tumeshaanza kuipata. Mimi ni wathibitishie wanasimba ya kwamba kila kitu kuhusiana na usajili wa wachezaji wetu umekamilika, na nikwambie tu Chiko ya kwamba usajili wa dirisha dogo ambao tumeufanya safari hii ni usajili wa maana kweli kweli. Aina wachezaji ambao tumewasajili dirisha dogo hii ni wachezaji ambao wanakuja kuleta mabadiliko makubwa kwenye timu yetu, na wanakuja kuongeza thamani kubwa kwenye kikosi chetu, na wanakuja kukichachusha kikosi chetu. Mtu kama Libase Gay anakuja kuongeza safari za kaskazini mwa uwanja, kwa maana aidha kushoto ama kulia kulingana na ubora aliokuwa nao. Mtu kama Mwamba wa Lusaka anakuja kuongeza ubunifu katikati mwa kiwanja, namba 8 namba 10 hapa kwa ajili ya kuwasaidia pasi za mwisho wakina Mwalimu wakina Soa. Mtu kama Nixon Kibabage anakuja kuimarisha ulinzi upande wa kushoto mwa timu yetu. Mtu kama Ismail Olivier Toure anakuja kusaidiana na kina Rushain na kina Nangu kuongeza ukuta mgumu kwenye eneo la ulinzi ili Simba tuendelee kuwa salama. Aina hii ya usajili lazima utasikia maneno mengi kweli kweli, hasa kutoka kwa watu ambao hawataki mema. Mimi niwaambie wana Simba ya kwamba huu ni wakati sahihi wa kuwaunga mkono wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili na wale ambao walikuwepo, ili waende wakatufanyie kazi ambayo tunaitaka kutoka kwao. Semaji, issue ya Ahoua iko vipi? Leo tumekamilisha biashara ya kiungo wetu mshambuliaji aliyekuwa kiungo wetu mshambuliaji Jean Charles Ahoua. Tayari tumefanya biashara na tayari ameshatimkia kunako klabu yake mpya ya CR Belouizdad Simba Sports Club. Tunamshukuru Jean Charles Ahoua kwa mema na mazuri na makubwa ambayo ameyafanya ndani ya timu yetu. Jean Charles Ahoua alijiunga nasi msimu uliopita na amefanya kazi kubwa ikiwemo kutengeneza magoli mengi, kufunga magoli mengi hadi kuwa mfungaji bora wa timu yetu ndani ya msimu wake wa kwanza pekee. Amefanya mengi, ni moja kati ya wachezaji ambao wamechangia moja kwa moja kwenye mafanikio ya Simba msimu uliopita, hasa kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Tunamkumbuka kwa mengi mazuri ambayo ametufanyia, lakini biashara ya mpira ndivyo ilivyo. Kuna wakati unasajili wazuri, unauza wazuri, unanunua wazuri, ili mradi mambo yaende. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club tunamtakia kila laheri Jean Charles Ahoua na tunamkaribisha tena hapa na nyumbani kwake. Ametengeneza ufalme wake, ametengeneza historia kubwa, na tunamkaribisha tena atakapoona nafaa na klabu ikiona nafaa, basi nafasi yake kurejea tena Msimbazi iko wazi. Semaji, neno la mwisho kwa wana Simba kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi? Kwanza lazima tukubali ya kwamba ama tutambue kwamba Jumamosi tuna mchezo mgumu sana. Kucheza dhidi ya Esperance kwenye nyakati kama hizi ni vita kubwa kweli kweli. Esperance amekuwa hana matokeo mazuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika hatua hii ya makundi. Vivyo hivyo kwa Simba Sports Club, yeye ana pointi 2, sisi hatuna pointi hata moja. Hajashinda hata mchezo mmoja na sisi hatujashinda hata mchezo mmoja. Kila mmoja anategemea mchezo huu wa tatu wa hatua ya makundi uwe ni mchezo wake wa kuamkia, uwe ni mchezo wake wa kuamka upya. Esperance anatuangalia sisi kama sehemu ya kuamkia, na sisi tunamwangalia yeye kama sehemu ya kuamkia. Kwa kila mmoja anamvizia mwenzie. Ni mchezo mgumu sana, lakini tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri. Wito wangu kwa wanasimba, hiki ni kipindi ambacho tunahitaji kushikamana zaidi pengine kuliko kipindi chochote kile. Hiki ni kipindi ambacho tunahitaji kuwa wamoja pengine kuliko nyakati nyingine yoyote ile. Hiki ni kipindi ambacho wachezaji wa Simba wanatuhitaji sana wana Simba kwa support yetu. Hiki ni kipindi ambacho Simba inatuhitaji zaidi tuibebe mgongoni ili iweze kwenda kufanya vizuri. Yale yote ambayo tulikuwa tukiyazungumza mwezi wa 12 mwezi wa kwanza, kwa sasa yote tuyaweke kando,
tuangalie namna gani tunaisupport Simba yetu, tuangalie namna gani tunaipambania Simba yetu kuelekea katika mchezo wetu wa Jumamosi. Mimi niwaombe mwana Simba, kila mwenye silaha yake, kila mwenye sala na dua yake aitumie, twende tukapate matokeo mazuri siku ya Jumamosi. Tumeshajiwekea standard yetu ya kwamba sisi katika michuano ya kimataifa kikomo chetu cha kwanza ni ligi ni hatua ya robo finali. Kwa miaka 6-7 mtawalia tumekuwa tukifika hatua ya robo finali. Tusikubali mwaka huu tukaishia hatua ya makundi. Hiyo sio standard ya Simba, hiyo sio sifa ya Simba Sports Club. Twendeni tukapambane pamoja wana Simba, tukahakikisha kwamba tunaivusha Simba yetu inakwenda hatua ya robo finali. Na mimi naamini wana Simba mara zote tukiamua kusimama kwenye falsafa yetu ya nguvu moja, hakuna ambalo linawahi kushindikana. Kwa hiyo kila mwana Simba kuanzia hivi sasa tuanze mapambano kuhakikisha kwamba tunaiombea Simba yetu, tunaipambania Simba yetu, twende tukamfunge Esperance nyumbani kwao na nyumbani kwetu, na mnyama aende robo finali.